Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Ladies and gentlemen, today is big day. There are big matches for the CAF Confederation Cup, and I hope you will enjoy for this big match. Kwa nini nimekuambia leo kuna mchezo mkubwa zaidi ni kati ya timu ya RSB Berkane dhidi ya timu ya MONASTIR, moja kati ya mchezo bora sana katika hatua ya kufuzu katika hatua ya makundi. Wengi tunaifahamu RSB Berkane ndio timu ambayo mwaka jana iliweza kuibuka, au 2021 2022 waliweza kuibuka kupata lile kombe kubwa kabisa la CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sisi tunawasubiria kindaki ndaki kuweza kutazama mchezo huu, kitu ambacho sio cha kusubiria, kitu ambacho cha kukaa ile hali ya faster kupata kutazama kile ambacho kitakwenda kujiri. Na kukumbusha tena ni RSB Berkane dhidi ya MONASTIR katika kombe la CAF Confederation Cup, moja kati ya mchezo bora sana ambao tunausubiri kutazama. Mimi nakukumbusha, kama hauja subscribe na hauja bonyeza alama ya kengele, basi huu ni muda wako. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe pamoja na sisi kufuatilia kile ambacho kinakwenda kujiri. Mchezo huu utachezeka majira ya saa 2 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki, moja kati ya mchezo mzuri sana. Goalkeeper kuna Hamiami, lakini pia vile vile kuna Alouda, defenders kuna Badi, kuna Dayo, kuna Tahi, kuna Bergawi, kuna Elmo Saui, lakini bibili kuna Simaum. Midfielder kuna Lediri, lakini bibili kuna Elmo Udane, kuna Adama Ba, kuna Kamara, kuna El Helali, lakini bibili forwards kuna Sharki, kuna Helerauli, kuna Elfahali, kuna Muzungu, kuna Adibayo, kuna Hasti, kuna Kotara. Lakini bibili vile huu mchezo ni kati ya timu mbili, tunazungumzia RSB Berkane against the US MONASTIR. Huu muda wako, subscribe, bonyeza alama kengele, tuwe pamoja kufuatilia na kujua ni kipi ama ni lipi ambalo linakwenda kujiri ndani ya dakika 90. Hii ni Gen X Online TV. Ciao.